Hatuzungumzi habari ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu tu mimi labda amenisaidia kupata ajira. No. Tunazungumza kwa sababu nchi hii sote tunafahamu aliipata katika mazingira yapi. Na sasa tuko wapi na tunaelekea wapi? Kwa nini mimi nisiseme kwa sauti kubwa na kwa nguvu kubwa mama huyu anastahili kupewa pongezi? Kwa nini nisiseme? Hivyo umewahi kufiwa wewe? Umewahi kufiwa? Umewahi kufiwa? Fikiria taifa la Tanzania halijawahi kupita katika mazingira hayo. Anaondoka mahiri shujaa Joseph Pombe Magufuli, anaondoka kwenye taifa hili la Tanzania. Fikiria mataifa yanayotuzunguka, sio kama wanatuwazia mema. Lakini anasimama mama mmoja anasema Watanzania tulieni, yuko mtu aliyeandaliwa kwa ajili yetu. Yuko mtu aliyeandaliwa nyakati kama hizi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tusimpongeze kitu kama hicho? Leo nawezaje kuzungumza kwa amani nilionayo mimi ya kutembea na Biblia mahali popote pale nikazungumza kwa ujasiri pasipo shaka yoyote, pasipo kubugudhiwa? Amani inaendelea kuyotemelea Tanzania yetu. Yawezekana kabisa, nasema hivi. Ndugu zangu, ninawasihi sana taifa letu hili. Ninaamini Mungu aishie naye mtumikia, Mungu wa Abraham, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hakuna mwenye kuzuia uchaguzi. Amen. Nataka niwaambie kwa sauti kubwa, Mungu huyu ninayemtumikia hayupo kuzuia uchaguzi. Amen. Na hata tokea na hajazaliwa. Amen. Dawa tuulizane tu maswali ya ufahamu. Hivi Daktari Samia Suluhu Hassan ndo alianzisha uchaguzi? Sasa kama hakuanzisha, unaweza kubomoa kitu ambacho hukuanzisha? Kaanza tangu Nyerere kule vipindi viwili vya Rais Mwinyi, akaingia Mahiri Mkapa, akaingia Jakaya Kikwete kwa vifungo viwili, kaingia Daktari Magufuli. Leo tuko na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa tukifanya miaka yote kwa uchaguzi wa amani na utulivu pasipo shida yote, na tuendelea na majukumu yetu kama kawaida. Leo anatokea mtu mmoja ama wawili watatu anapinga uchaguzi. Hivi inawezekana kweli? Hata ardhi itamshangaa kwenye ardhi ya Tanzania. Tutawashangaa kwa sababu ardhi ina tabia ya kuzungumza, kuleta mrejeo walikotokea baba zetu waliolala, kina Nyerere, Rais Mwinyi. Ina tabia ya kukumbuka tulikotokea. Ndugu zangu, nawaomba sana tushikamane, endeleeni na jambo hili kubwa la baraka. Na mimi nasema kwamba tulichelewa sana, na ninaomba mtu aliyebeba maono haya azidi kuongeza na kuongeza, elimu iendelee kutolewa kinifu, ili kuhakikisha kwamba kila kijana atambue hana nchi yoyote ile zaidi ya Tanzania. Tunatamani kuzipandikiza kwa vijana wengine, wanawake, na hata wale ambao wameshavuka eji ya ujana. Kuna vitu wanavyo tunatamani sisi, tunajua kabisa alichonacho mzee wa busara, sisi tunaamini atatufundisha. Ndio maana na tena ongera sana mratibu kuwa na watu kama hao ambao wamevuka ule umri wa ujana, kwa sababu wana experience kubwa. Kwa hiyo tunaamini kupitia mzee wa busara na watu wengine kama mzee wa busara, kuna vitu tutaiga kupitia kwao. Kuna historia ngumu walizozipitia ambazo watatupandikizia sisi, itakuwa kama sehemu ya darasa. Sisi Waislamu kule huwa tunatumia zile hadithi kama sehemu ya mafunzo na sehemu ya madarasa. Sijui mtume nani, sijui alifanya hivi, alifanya. Na hata kwenye Biblia ukiangalia Mfalme Daudi, sijui ni Mfalme Daudi anaitwa, ukiangalia historia ya mapito yake, anavyopita katika magumu, mwisho wa siku anakuja kuinuka. Hizo ndo tunaziita historia ngumu ambazo zina mafunzo ndani yake. Kwa hiyo sisi kazi yetu TK ni kubadili fikra kwa upande kama huo, lakini kuzitafuta fursa za kiuchumi kama nilivyoweza kuzielezea. Kwa hiyo ndugu zangu, bila ya kuwa na taifa salama hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Kwa hiyo sisi TK kazi yetu kubwa ni kuhakikisha usalama wa taifa hili. Lakini usalama huu wa hili taifa ndio maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini na nchi kwa nini? Kwa ujumla. Na kwa takwimu tu mpaka sasa hivi
mpaka tunafanya mkutano wa, tunafanya semina kuu pale Dodoma ya TK Movement, tulikuwa 2,250,000. Hao ni watu ambao wamejisajili kwenye mfumo, lakini ambao hawajajisajili kwenye mfumo, maana sisi tunaenda kisayansi, tuna database yetu, tunaenda kitaalamu kabisa. Kwa hiyo wao ni wale waliojisajili, lakini wale ambao hawajajisajili ni wengi, na tupo kwenye kampeni ya kuhakikisha watu wanajisajili kwenye mfumo ili tupate kazi data ambayo tutakuwa tunajua kwamba tupo wangapi. Ukisema halmashauri ya wilaya ya Manyoni wapo wangapi, wahitaji wa kitu fulani wapo wangapi. Kwa hiyo tulikuwa 2,250,000, lakini mpaka sasa hivi tuko 2,208,000 kama na 70 na. Utaona tumetoka mwezi wa 5, sasa hivi ni mwezi wa 6. Kuna ongezeko la watu 300,000. Na target yetu mpaka kufika mwezi wa 7 tuwe tumefika zaidi ya 6,000,000. Tuwe tumekusanya jamii ya wana TK Movement nchi nzima 6,000,000. Na hii tuliona inawezekana, ni hesabu ndogo. Na siku ile pale Dodoma tulikuwepo na Ali Hapi kama mgeni rasmi, mwenyekiti jumuiya, katibu jumuiya ya wazazi taifa. Tulikuwepo 2,250,000. Kwa hiyo tukisema watu kila mmoja wetu watu 3 ile lengo letu la kufikisha watu 7,000,000 ni rahisi katika wale 2,250,000. Kwa hiyo jamani, TK Movement ni TK ambayo sasa imeisha kuwa, imeisha kwea, na matumaini yetu sisi ni kuendelea kuhakikisha tunaliweka taifa letu katika sehemu salama kwa kushirikiana na mamlaka. Hatufanyi kazi bila kushirikiana na mamlaka. Kwa hiyo viongozi wa dini, natumia tena wakati huu kuwaomba mzidi kutuombea. Jamii ninayohudumia niliona kama sijafika mahali Mungu anataka nifike, na kuna vitu ambavyo siwezi kuvipata bila neema ya Mungu. Kwa hiyo nikasema nitatumia ufunguo huu wa kulipenda taifa langu na kumpenda Mungu, nitalitumikia kwa moyo bila kujali nitapata nini, isipokuwa kile cha kwangu ninachotamani kitokee kupitia ufunguo wa kulipenda taifa langu kitatokea, kwa sababu nimejitoa kutoka moyoni. Yaani hilo neno alilolisema ndilo lililonivuta mimi kuwa mwana TK. Niliposikia mahali wanasema taifa langu kesho yangu, taifa letu kesho yetu, iliniingiza ndani zaidi. Na mimi niseme ukweli mbele za Mungu, mtu yeyote ambaye amejitoa nafsi yake kwa ajili ya taifa hili, ongeza moja, mpende Mungu sana. Usidhani kama una muda wa kupoteza. Kuna mambo ambayo uliyatafuta kwa muda mrefu kuyapata. Kuna mambo ambayo yalizuiliwa kwa muda mrefu kuweza kuyafikia. Njia yako itakuwa wazi na mambo yako yatanyooka bila kujali nani atakaye kushika mkono. Mungu atakuinulia mtu kulingana na hitaji la moyo wako. Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze mengi, ila nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru, kuwapongeza kwa jitihada zenu. Haijalishi tulikuwa 100, leo tuko 5. Yesu alikuwa na kundi kubwa la watu, lakini miongoni mwao waliteua wanafunzi 12. Hao ndio waliofanya nao huduma mpaka mwisho. Usiwe na woga kubaki wachache, mkawa na nia moja katika kufanya jambo lililo na ushuhuda, kuliko kujaza kundi kubwa la watu ambalo litawakwamisha njiani au kuwarudisha nyuma, msiweze kufika mahali mnatakiwa kufika. Amina. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwenyekiti kwanza. Pengine angejisikia vibaya kwamba wenye viti wako vitongoji vingapi hapa, kwa nini mimi peke yangu? Angeweza kuomba udhuru, bana jirani yangu pale kuna mgonjwa na nini, natakiwa ni ili apate pa kutokea. Lakini mimi nataka nikuhakikishie mwenyekiti, sisi tumeridhika na tumejiaminisha kwa serikali yetu, na tumejitoa kabisa kwamba tutakuwa tayari kushirikiana na serikali kwa kila hatua, na kila mtakapohitaji mchango wetu kwa namna yoyote ile, sisi tupo tayari. Na mtandao huu umeenea nchi nzima, sio nchi kwa maana ya wilaya. Kama ambavyo umesema tusiishie makao makuu, sisi tayari tumeunda timu ya uongozi kata zote 19. Na kuanzia wiki hii ya kesho
tunaanza supervision ya kwenda kutoa elimu na kusajili wanachama kwenye mfumo, lakini pia kuwaelimisha watu juu ya umuhimu wa kuwa na muda wa kufanya uchaguzi ili wasije wakajutia baada ya kukosa kile walichokitaka. Kwa hiyo tutatoa elimu ya uchaguzi na tutatoa elimu ya uzalendo, tutatoa elimu ya kujitolea pamoja na mambo yanayofanana na hayo, ili nchi yetu iwe na amani. Watu wasije wakadanganywa, wakapotea na mwisho wakarudi wamechelewa. Kwa sisi tutaendelea kwenda kila sehemu kusafisha njia kwa ajili ya kutengeneza mazingira salama ya uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo pale ambapo tutahitaji msaada wenu, mchango wenu kwa namna yoyote ya ushauri, msisite kuwa pamoja na sisi. Sisi tunakushukuru na ufikishe salamu zetu kwenye chama kwamba sisi tunafanya kazi ya chama, nje ya chama, ndani ya umma. Yaani hiyo ni falsafa. Tunafanya kazi ya chama, nje ya chama, ndani ya umma. Ninyi mnafanya kazi ya chama, ndani ya chama. Kwa sisi tunatembea nyumba kwa nyumba, tunawatafutia waumini. Mkiweka mkutano wa Injili, wanaookoka ni wengi. Kwa sababu sisi tulishafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kwa mtashangaa tutakuwa na watu wa Chadema, tutakuwa na watu wa ACT Wazalendo, tutakuwa na vyama mbalimbali. Sisi kazi yetu ni kuvuna watu, watoke kule waje huku. Kwa ninyi mkiweka mkutano tayari sisi tumeshawapa elimu, wameelewa, ni kuingia tu sasa kuwa raia wema ndani ya chama. Hayo ndio malengo ya TK Movement, ni kulifanya taifa kuwa moja. Kwa kusema hivyo mimi niseme Samia Soldier tumeizindua rasmi katika wilaya ya Manyoni. Na wote sasa tuko huru katika kufanya yale ambayo ni misingi yetu ya TK. Tusitoke nje ya hapo. Tutembee kifua mbele tukiamini kwanza imezinduliwa kwa baraka zote kitaifa na viongozi wa chama. Na sisi hapa tunazindua kama alama ya kujiridhisha kwamba jambo hili sio la kificho, jambo hili sio la siri, jambo hili ni la wazi, na tutafanya kazi pamoja na serikali yetu kwa kuheshimu viongozi na taratibu za nchi kwa namna yoyote. Mungu awabariki.